tunamshukuru baba Manu kuniruhusu tena nisimame mbele yenu kisha siku nyingi. Watu walikuwa wananiita jina la ushindi, lakini sio mimi ushindi. Ushindi ilikuwa yeye. Ukiona gari wanaiandika ako Ford, haiko gari ndio Ford. Ford anaekala Mlaya ndio mwenye nayo. Kama nimeita ushindi ni kweli, sikatai, lakini Mungu alimpitia huyu mama usije alitengeneza kwa ushindi. Na ndio maana kifo yake ilipotokea niliona sina kingine cha kumpa kwenye mazishi ya pastor. Siwezi kumpatia tena gari. Baba mmoja Nigeria alizika mke wake pamoja na Hamel na dunia ikashtuka. Mimi yakose ningelizika na ndege afya mpya Boeing ningeitia kwa huyu mama. Hata nakufa na mheshimu, na nikimheshimu yeye hata nakufa, nitaendelea kuheshimu mzazi ambaye mzazi baba yake. Ninaheshimu wadogo yake, ninaheshimu hata na kaka zake. Kama kuna mtu amenielewa dunia mzima ni ushindi. Baba na mama hawakunielewa mpaka sasa, hawajanielewa. Kaka zangu ninao kama 15, wengine wako hapa hawajanielewa. Kila siku wanabishana na maisha yangu. Hata Mkavu hakuna mchungaji alinielewa, hakuna mtu alinielewa. Wote waliniona niko katika kichaa, na wengine wanaamini siwezi kuokoka. Mmoja mwingine ni huyo amefaa safari kwenda mbinguni, amekubali madhaifu yangu. Hata mlalamike niko muuzishai wa mabunduki, wachungaji wangu ni hawa walikuwa wanaongoza ibada, hawakulalamika kuredio, na walijua kama niko Kisangani, lakini waliogopa kwenda kwa redio kusema ushindi iko na hakuiba, kwa sababu hawaniamini. Walijua kama kuna mara inaweza kuwa atalikile tuko naye inaweza kuwa aliiba tu. Sasa tunyamaze, bali mwenye alikuwa na vitonda vyote kesa yangu ni mke wangu.